Kwa majina naitwa Peter. Kwa majina naitwa Peter Muli kutoka Kangundo ama Wiper Junior. Taka niongee kwa sababu ya watu wa Wiper. Watu wa Kenya. Watu wa Kenya wanadhulumika kwa sababu ya hii serikali ya Ruto. Kwa sababu ya? Yes. Sababu Mr. Ruto. Sababu ya? Mahali popote anaenda. Anasema ametenga, ametenga. Bani nani? Mgeni tembo ngeba. Anasema ametenga, ametenga. Haila kutenga hakuna matunda. Kutenda kwake hakuna matunda. Kienda Mombasa ametenga. Mahali popote ameenda ametenga. Popote ama popote. Lakini hakuna matunda. Dr. Ruto. Dr. Ruto. Watu wote. Hawana amani na wewe. Ongea ukweli. Afadhali uongee kitu kimoja. Na ni ukweli. Watu watakuwa na amani na wewe. Wacha niongee kwa vijana wa Kenya wote. Kama umepata 18 years, enda uchukue kitambulisho. Na ukichukua kitambulisho, enda uchukua kula. Enda uchukua kula. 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 Mnajua? Sema kura. Yoka ikiingia kwa nyumba, lazima utabuta mti. Lazima utabuta lungu. Lungu hiyo hiyo. Ya kukonga hiyo nyoka kichwa. Mnajua sisi wa Kenya tuko mahali pambaya. Ni stress. Naomba. Yes. Lungu, sio lungu. Yes, hiyo lungu. Hiyo lungu. Kwa hivyo naomba vijana, wale mko hapa na mna kula, mchukua kula. 2027, kila mtu amke mapema, tuweke Kalonzo ndani. Kalonzo ndiye atakomboa hii Kenya. Kalonzo ndiye atakomboa hii Kenya. Kalonzo ndiye atakomboa hii Kenya. Mimi ndio debiti wake, waambie Kalonzo mimi ndio debiti. Na Lulu Wakanga. Asante sana kwa kusimama. Na Kalonzo. Na mimi ndio debiti wake. Sisi Wakamba tunakuanga na msimamo. Natafuta debit. Na ukitaka kujua tunakuanga na msimamo. Enda kaunti zote Ukambani. Au utapata MCA. Hata moja wa UDA. Au utapata mjumbe wa UDA. Mjumbe ama mjumbe. Wale wako ni wale walitumiwa na Ruto. Mjumbe ama mjumbe. Wote hao. Huko ni Wiper. Huko ni Wiper. 2027 tuchukue nini? Huko ni Wiper. Kwa hivyo inaomba wa Kenya. 2027 tuchukue nini? Kula. Kula na nini? Waende uchukue na Wiper ibite. Eh, yes, si huyo ndiye atakuwa president wa hii Kenya. Mavuli na huyo ndiye atakomboa hii Kenya. Mavuli naitwa yuko kwa Umbrella. Na ile nyingine ninaomba. Tuko na kiongozi tulichagua Kangundo. Anaitwa nani? Anaitwa Babiani. Ha? Babiani. Huyo Babiani. Babiani. Mm. Babiani ama Babiani? Babiani hiyo. Naitwa Babiani Mona. Babiani. Yes. Muli. Huyo. Hakuna kazi anafanya. Huyo anafanya kazi na Ruto. Na alianda akaboti, yes. Akafanya asala ingia kubwa sana Kangundo. Asala ama asala? Hiyo hiyo asala. Angale ikachoma ya kubeba takataka. Maninga ikachomwa. Matinga. Mbeba takataka. Manyumba yote ikachomwa ya. Maliza mama majaribu. Kwa hivyo ninaomba watu wa Kangundo. Naomba watu wa Kangundo. 2027. Atanasi. Atanasi Ndolo. Huyo ndiye atakuwa mjumbe wa Kangundo. Atanasi ndio nani? Atanasi. Mjumbe wa Kangundo. Bana mbwa inakuja. Haya maliza, maliza. Atanasi Ndolo. Leta mic. Atanasi Ndolo. Huyo ndiye mjumbe, sema mjumbe. Huyo ndiye mjumbe ambao tutachukua. Na wale wengine wacha nimalizie. Tumemaliza. Haya tuko na MCA mwingine. Wewe una campaign hizo bana, hizo ziko kwa mara. Haya asante sana. Hapa kuna ku campaign. Enda uambie